watu watu wangu wangu watu wangu hii tunaitaga bottle ware wazungu sema boro wora boro wora hey. hey, kizungu borowora gimi water give gimi a boro of water boro of, water. of water. <laughs> Ai, bana tunaiharibu kizungu hey, can i have a boro of guys <laughs> hey, watu wangu uh, give me milk milk, milk. <laughs> hey. ah karibuni tena kwa hii episode ya chronicles i know the last one nimeichapa kizungu mbaya juu the last one manzee nimekuwa moved na, abel mutua na njugush. so much lazima hiyo ningeitoa na kizungu hata ka kizungu yangu imechapa manzee msihate nimejaribu my best Eh, but wacha no, tuchape ka kiswahili <laughs> inaitwa maziwa mazee nimekula chumvi nikiwa primu, tulikuwa tunakunywa maziwa ya nyayo ile packet, ka cha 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 mnaletewa maziwa shule maziwa. mnasikia tulikuwa tunasikia hiyo lori ikitokezea muko class ni ma saa tano hivi saa tano saa sita Munajua ya maziwa ya nyayo ukuja every Wednesday na maybe Friday. Na already, nimechapa deal na mastude katha tumechapa chapa mabet. Na najua leo kuna mse ya na mimi aka, aka fail. So maziwa yake leo ni yangu. Na kuna mwingine maybe, tulikuwa tumeletana juu, ndiyo ni msamehe. Lazima nipatie pakti yake ya maziwa. So sa zingine unajipata uko na maziwa tatu ya nyayo yobana manzenami nilikuwa poa ju nilikuwa najua tunaishi geto na kulikuwa kunoma nilikuwa na make sure na collect maziwa mobi ya nyayo ndio inachapa chai kwetu home kwetuhome evening tunachapa chai ya saa kumi ama tukitis hatuna maziwa ya the next day ah nakwambia mi nime maziwa ya ya nyayo sana for our breakfast kenya inakam Tuna, na make sure nimechora chora nimebeba pact tatu nne hivi ndio inachapa chai that morning but bado pact tatu zilikuwa ndogo juni tupienga tupienga so kachai tuko mtu saba nane hivi kwa nyumba so chai ni vikombe saba nane ama tisa hivi so margin mob kama ziwa ya kale bado ni kadogo kako transparent ushaiona chai inaitwa see me through kama kamisi. Kamisi una see through. Ushaiona sister kwa megongwa na madhe yako juu ya kuvaa nguo inaonekana through na kuvaa kamisi. So kachai kengine uwa see me through. Kama jani mmepima. Kama ziwa mmepima. Unakunywa chai mkichapa story na boy wako ama na Buda. Budesko wako wako hapo on the other side. Na mnaonana mnachapa story mkikunywa chai mnaonana through. Juu chai bana kama ziwa inakaa maji. <coughs> juata kanini ka, ka kamenyimakaskari askari inachapa tu kakijiko kakuota saa inakorogwa maraka saa hivi ndio na inatest poa unakula na kamkate unaenda chuo huko sawa But anyway manze saa tano saa sita imefika hivi unaskia nikilori Manze kilori kia maziwa unaona ma wote kwa dirisha. Wa! Wow. Unasikia mwalimu amerushia studio eh, nini? Dasta. nakumbuka ile dasta ilikuwa ya kambao hivi ya kudust ya kupanguza blackboard. Inakuhata uso juu. Mwalimu amesema, "You stupid boy, why are you looking outside? Didn't you eat breakfast? What is wrong?" Ni maziwa ya nyayo nyinyi mnaangalia nje juu mmesikia lori ah, mnaangalia kidogo mnakuta si lori ya maziwa bado ah, relax. kidogo baadaye ndio ah, anyway, story ya leo <laughs> si ya maziwa ama ya maziwa ya nyayo. story ya leo ni moto leo ninaenda deeper into my personal life venye nilianzisha kampania sound and lighting na filming. Well, company ya sound and lighting ni kaa imeanguka this year juu ya COVID-19. Lakini like thanks God for company ya filming na ma live streaming. hiyo ime imenishikilia mbaya. So, saa zingine ni poa kuwa na company kwa wide enough. Ndiyo part moja ya company kianguka unashikilia isa idingine. Always, hata wewe as a person, make sure you build your, your, your side where your strong side build it your side of weakness suppress kabisa but anyway hivi ndio ilikuwa i woke up one day nikajipata nafanya job za transport juu nilikataa kuenda shule nilienda shule nikamaliza shule nikafanya kitu inaitwa degree in automotive engineering specific in heavy engines and equipment na nikaanza attachment pale panaitwa John Deere John Deere pale nikaona discrimination mbaya na nika nikajipata hata spend hiyo job Nilichapa 2 3 weeks by end of month I was depressed. Nikajiuliza mimi nimekuwa mwanabiashara throughout. Ni nini ilinipeleka shule in the first place? Nikafanye automotive. Imagine unaenda shule for four years umeilipa cash yote sina student loan by the way sinaga student loan. na nimetwanga miaka nne pa yote so nini hiyo imenipeleka shule nikajipata nimemaliza shule alafu stuck hiyo job saitan sijui ni nini bana lakini niniban hiyo job na nikaenda nika kwa best yangu anaitwa njaramba njaramba hmm, Tomix unazijua manze mtu wangu big up akanipatia job ya transport nikasema hiyo job iko comfortable na inanilipa of aikuwa inanilipaoskaenye niliendaga shule but hata kwenye niliendaga john hawakuwa ananilipa poa na inabidi mtu nimeenda naye shule mi nimetoka na owners. mtu ametoka wa karibu waanguke anaenda na kwa anaekwa juu budake sijui ni nani wa hiyo hiyoan mimi ninaambiwa nifagie nikasema mimi nimekuja hapa slavery ninaenda shule na bado ka slave mimi na umanga wangu nikait nikasema natafuta job na do na nianze biashara yangu. Na nilikuwa nasoma book fulani ya nilikuwa nasoma book ka nne at the same time. Na mmoja ilikuwa ya Al Nightingale inaitwa The Secret. Book ya pili nilikuwa nasoma ilikuwa ya Napoleon Hill Think and Grow Rich. I think hiyo nilikuwa naisoma for the like the third time. Hiyo book mimi nilisoma once in a while. Watu upenda kukritisize hao watu ati oh ni masaitani. Masaitani kitu gani hao watu walianza zero wakajijenga. Hata hata watu wana hate on Zuckerberg leo wa Facebook. Watu wana hate sijui Jeff Bezos. Hao watu walianza zero. Sasa hii wana rule dunia tunaanza kupanic huku But tumia akili kaa wao usiende kublame watu wao wanataka ku rule dunia sasa. Those guys walitoka zero kama wewe na so tusiwa blame. So anyway, Tomix akanipatia job and thanks to Tomix nikaichapa nikaichapa mtu mmoja naitwa ireri e, babadeno akanipatia job ingine bado ya transport nikazichapa nikaona hii pesa ingipo aingioa ah. juu rent hapo karibu sao ninatengeneza sijui 1500 a month ninapata by the time nimelipa bills bana nimesota nimetoka shule akaunti yangu iko zero nikitafuta job ya maana sipati nikaamua mbaya mbaya nikakaa hivi nikajiuliza after kusoma hiyo the secret hiyo book ya nightingale kuna pat alisema kuwa nikichukua watu so moja nyinyi hesabu watu mia moja wenye unajua muji hesabu of you will make it out wealthy in the next 40 years 90 of you will be living paycheck to paycheck. na siku hizo the number was less hiyo time alikuwa nasema only three people but after some research siku hizi nimeona 10 they make it to become very wealthy today so kama wewe una make dollars a year manzee wewe uko above that 10 So kama unataka kuwa above the 10 of the world population yenye iko wealthy make 400000 a year after taxes then you can say you are above the 10 lakini wewe out of the 100 people don't you want to be the 10 of them na hii 10 they never made it because they went to school and got a job hata ukue daktari the, you will be exchanging your one hour with dollars another one hour with 00 five hundred 500 1 hour with500 you can only work so many hours to make so many millions kwanza kaweni doki unatoka na loni ya shule karibu mita moja saa zingine most of the time so the only way unaweza kuwa juiai 10 is you have to become a business person and hustle yourself your way there kawe ni doki anza clinic anza hosi yako kawe ni lawyer anza low farm kawe ni mechanic anza mechanic shop yako that is the only way unaweza your ceiling yo your seiling lakini mimi nani nikasema hii mambo ya mechanics sitaki juu bo manzee ninaweza toanisha injini yote ya gari nikitaka naweza do all those things but its not my number one thing anyway nikajiona ai hapa noma ni moja wacha to do hivi nilikuwaga na truck nikaiuza nikakamna game plan hiyo ikutrack nikaiuza bado naendelea kuchapachapa tujob e, tu atomics na nini na msemu fulani uganda nilikuwa natachapa tujob kadha ta tu transport eventually nikaona hapa ni kubaya nikasema hii nyumba nalipa thao, a month ah nikabaye van kubai van nikaamua hiyo van ndiyo nyumba yangu so that is how i decided to become homeless ushaijua ile kitu inaitwa eh, voluntary homelessness hiyo ndiyo nilikuwa na ndiyo maana na maziwa hapa leo kushow that ukiwa homeless unaishi kwa gari you need milk every morning kale kadogo sikaaka unakachukua gas station you need a lot of water ya kuchapa ka kujichapa safi kujichapa pamba una need ka kitambaka kujichapa chapa pamba kujitoa majasho na una need cereal cereal is your staple food so na kabakuli maziwa cereal ka kijiko your staple. so uko na baseline ya chakula usafi na entertainment yako ni gari na vitabu tuweke hizo kando gari ndiyo nyumba vitabu na youtube ndiyo mwalimu hapo vitabu na youtube ndio zilinisave nikalan videography na photography within six months zenye nilikuwa homeless nilikuwa ni master most of what is needed in photography and videography within aia nilikuwa ni sound system hii mashini hapa mnaona sijui kamnaiona hiini3 berie topri rino d0 hiini sabufa nimekalia moja ni mia powered niko na hizi kaa ninaweza mgawia famili yenyu moja hizi mnunue alafu mkanunue ng'ombe you know naweza mgawia hizi zote so niko na equipment haika equipment hata kaa sahii sound imelala my first equipment niliamua nilale nje nina park mahali huko kwa malori ninalala asubuhi naenda job ama evening nachapa juu nilikuwa natumia gari ya company ya Tomics na whoever else. nina chapa narudi nalala kwa gari na park matime manzee na park mahali alafu naona mtu ana ninajua amepita hapo gai naona woi north carolina nandiyo, na ndiyo najulikana nilikuwa chonjo although kuna mseashai nipata akanigundua anaitwa samkamunya samkamunya big ups, man na kamunya bazee alikuwa nani encourage na haniambii kuwa najua hiki kijamaa kinaishi kwa gari but anyway samkamunya the struggle is real and let's keep fighting for this business world man so anyway pole pole hivyo nikabai kamera ya kwanza so within 6 months nimebuy equipment ya almost 10 to 15000 dollars mara that juu nyumba silipi gari van nilibuy cash actually van nilibuy 1200 dollars na ilikuwa van poa na 600 nilifikia mtu hybrid vehicle yake ilikuwa imeharibika electric system ju company inge charge eh, kupeleka hybrid prius kwa toyota wa fix inge charge 3000 mimi nikamcharge 600 na yeye akanipea van yake for 1200 nikampatia 600 nikajipata na van so it didn't take me a lot kupata hiyo van nikajenga nikajenga door nikajenga door nikauzauza mavitu nikapeana siku hiyo nilipeana kila kitu kwa nyumba yangu nilipeana everything makouch kila kitu hata bed kila kitu nilipeanaga bed ya 1700 dollars why how did i get to buy a 1700 dollar bed while i was under 25 mnaonaga ujinga ingine ujinga ingine inafaga sijui itolewe na kiboko ama na nini you know but hiyo ujinga ilitoka anyway you, my friends if you are under 25 stop Living lavishly. If you want to be on the top 10 people who live in total freedom, at wacha top 10, top 20, kuna wanna make 200,000 a year and they are doing okay. And they are living good. If you wanna do that and not hustle too much, nina juwa people who make 200,000 a year, but they don't have a life. They are working their butts off. They are just a slave to a company they don't even have any of their vision in it so my friends you can make your 200,000 eventually a, a year and maybe even more even a million a year by the way to become a millionaire it doesn't mean you have a million in the account it means you're making at least a million every year so my friends you can do it if you sacrifice and start the secret is begin kama leo ulikuwa unataka kuanza biashara and you know you can do it kama mimi nilihav kulse how nikaingia nika kwa van nikalala huko six months na nikanyenyekea thanks to my friends kina kinachasemod walikuwa najua butawaku ni maga alini support chini ya maji yakuaini anika lilian wa jacob thank you man watu kama hao kags you knew na ukaniambia sam ifiw do the same na nikadu na mkanispot am niambia tafuta job waleo yani leo hata kuna covid saa hii na bado nina survive na bado tunachapa job so my friends i believe We can make it without being swallowed up by the system, without having to become slaves. Even if it's a struggle, even if you fail, fail and die under your own sword, not because of anyone else's sword. Don't live to build someone else's dream. Your life is one, and choose. to live and build your own dream au sio watu wangu na hivyo ndio nilikuaga homeless for six months na maziwa kitu mzuri but don't drinking too much its of dangerous msikunywe maziwa sana wasi mzuri mtamea man manbbs aais <laughs>